mimi najua nimeweka tax force ili tuwalete watu yote pamoja. Hatutakubali kupigana kila mwaka. Hiyo kitu imekwisha. Sasa sisi ni Royal County. Tuko na Royal President na mimi nimebahatika Royal Governor, wajibu ni Royal. Tunasema Your Excellency utusaidie tujenge a multi complex building hapo ya kufanya biashara yote ndani ya orofa 3, 4, 5 mpaka juu, na pia tutafute parking ya chini ili tuwezeshe watu tufanye kazi pamoja. Hiyo ndio nakuomba kutoka kwa moyo kama governor. Alafu siku nyingine hata mimi ndakuwa na jina ya kusema wakati wa koti moja sisi tulipata a free complex ya biashara hapa, na mimi najua hiyo sio pesa kidogo, inaanza na mamilioni, karibu billion ama milioni 500. Na kuomba kwa heshima. Na nikimalizia, Senator Mandago amesema juu ya wale ambao waliumia hapo nyuma ni kwa sababu ya ile serikali. Ni moja kwa moja mpenzi mtazamaji kutokea maeneo ya Eldoret Sports Club, mpenzi mtazamaji, ambapo kwa siku ya leo kuna hafla kubwa ya Thanksgiving, ambapo mpenzi mtazamaji Rais William Samoei Ruto pamoja na viongozi mbalimbali wa serikali wameweza kufika hapo ili kuweza kujumuika na wakaaji wa maeneo ya Eldoret kwenye hafla ya Thanksgiving, kuweza kuwarudishia ni shukrani tangia alipo chaguliwa kama rais. Kumbuka kwamba mpenzi mtazamaji ni sherehe za kwanza katika maeneo ya Eldoret ama kaunti ya Uasin Gishu tangia Rais William Samoei Ruto alipochaguliwa kama rais. Kwa hivyo ingekuwa ni vizuri kabisa uzidi kupiga subscription. Huyo mwenye nasungumza sasa hivi ni gavana wa kaunti ya Uasin Gishu, gavana ambaye ama kaunti ambayo Rais William Samoei Ruto anatoka. Ameweza kutoa maombi mbalimbali angalau rais aweze kuwatafutia wale wote ambao wana kazi, aweze kuwatafutia kazi, aweze kuwaletea maendeleo, aweze kuangalia bei ya mbolea. Mpenzi mtazamaji, maeneo hayo unaelewa ndio yanatoa mahindi hapa nchini. Kila ambacho ndio kwamba zili kupiga subscription na rejea na matukio mengi. Langu jina, Sauti ya Taifa.